Leo ni siku ya wanawake duniani. Uko kama kiongozi wa familia, unachukuliaje siku hii? Ni siku muhimu sana kwa sababu mama ndio kila kitu. Hata wewe mtangazaji nikuuliza, toka asubuhi umekaa na wanao na watoto dakika ngapi? Hata masaa mawili ukuyapata. Lakini mama anapata fursa ya kumbeba mtoto tumboni miezi 9. Anatoka na anampakata mikononi mwaka mzima. Akitoka ndiye mhudumia. Kwa hiyo mama ndio kila kitu. Mama ndio walezi wetu. Mama ndio walezi wa familia. Asante sana.